mujibu wa msimamizi wa mgodi aliyokuwa hapa, anasema pia kuna Mtanzania mwingine aliingia ila alikuwa hana tagi. Kwa jumla hao wanafanya 14. 13 wa Tanzania na yule Mchina 11. Kubwa yule mmoja anafanya 14. Ana majina yao ndio haya tumepata, kwa sababu unapoacha tagi pale unaacha na jina lako. Kwa hiyo tumeorodhesha majina. Mkuu wa mkoa wa Geita Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amefika eneo hili na kupewa taarifa chanzo kilichofanya duara kudidimia. Chanzo kikubwa kulikuwa na activities zamani za mkoloni wa Jerumani wale walikuwa wanachimba maeneo haya. Hasa udongo wa juu unapochimba ukipata uzito ule wa juu ule, yani mashimo ya zamani yale yanatikisika. Hasa kitikisika inasababisha nini? Udongo wa juu kushuka chini. Kwa sababu tayari kuna njia za Mjerumani walikuwa wanafanya kazi miaka 1961 huko. Kwa sababu paliwahi kuchimbwa zamani hapa, si tunarudia. Kwa ndio maana sasa uzito wa juu wa udongo na tayari kulikuwa na nyufa za ndani ndio zimesababisha pakatitia. Mgodi wa Busolo ambao umejitolea vifaa kwa ajili ya kuokoa waliofukiwa, ukiwa bado haijajulikana hali za huko chini zikoje. Tulipata taarifa ya kutokea maafa katika mgodi wa China. Kwa hiyo ilipofika saa 9:30 tukatuma vifaa, excavator 2 pamoja na dozer 1 ili kuja kusaidia uokoaji. Mpaka sasa hivi uokoaji unaendelea na tuna asilimia kubwa ya kuwaokoa ndugu zetu ambao wamepatwa na tatizo katika mgodi huu. Hata hivyo, mkuu wa mkoa Meja Jenerali mstaafu Ezekiel Kyunga amewataka wananchi wa eneo hilo kuwa mbali na eneo la tukio wakati wataalamu wanaendelea na zoezi la uokoaji. Na wataalamu hawa wa uokozi pamoja na injinia wa migodi wa kanda yetu kuhakikisha kwamba sasa hivi wafuatilie ili tuongeze nguvu za waokoaji. Wameomba Kahama, wameomba hapa GGM, lakini tumeshazungumza kwamba wawahi kuwasiliana na hao watu wa GGM kwa sababu wako karibu hapa, wafike hapa haraka ili juhudi za uokoaji ziendelee. Mpaka Star TV inaondoka eneo la tukio, bado kuna mtu aliyetolewa shimoni na juhudi za uokoaji zilikuwa zinaendelea.